kura ambayo tumepiga ya finance bill, mimi nimepiga ya yes, na nimekuja leo niwaelezee kwa nini nilipiga yes. Kama nilifanya makosa, niko tayari kuona jinsi mnitandike vidogo. Tumeelewana? Sasa hii bill ambayo tulipitisha hii, kuna watu ambao wanalala usingizi katika bunge la kitaifa, wala ambao hawajui ni kwa nini wananchi waliwapeleka huko Nairobi. Wanapiga kelele ya finance bill. Hii finance bill mimi kama mjumbe yenu pamoja na wajumbe wengine tuliondoa vipengele ambayo inamfinya mwananchi wa kawaida. Kipengele kama ambayo ilikuwa inasema kwamba mayai iwekewe ushuru, tumetoa mayai ya Kenya tumetoa ushuru, na tumeweka mayai ya kutoka nchi za nje tumeweka ushuru kubwa, ili mayai ambayo inatoka Uganda inakuja kuuzwa hapa Kenya ikose soko, ndio mayai yetu ya hapa Chemkwabi ipate soko, watu wauze, watu wakule mayai. Tumeelewana? Ile mayai ambayo inatoka nje za nje tumeweka ushuru ya juu zaidi. Kuna ile ambayo wanasema diapers. Hii diapers ambayo tunafunga watoto pamoja na sanitary towel ambayo wamama wetu na watoto wetu wanatumia kila wakati. Hiyo yote serikali ya Kenya tumeondoa ushuru, lakini tumeweka ushuru kwa wale ambao wana import bidhaa hizo kutoka mainji ya China, ile mainji ya nje kule. Hata mimi kama mjumbe wenu nitakuja kuweka factory ya kutengeneza vitu hivyo hapa Kimilili, tunapata kwa bei nafuu hapa ya kusonga mbele. Kama mswada huu utapita, nijue serikali iko na pesa, na nilete ule mswada ambao uko very popular. Mimi niko na hakika kwamba Kenya hii yetu itabadilika na itakuwa mzuri. Kwa hivyo hiyo ndio mimi niliona lazima nifike hapa Chemkwabi niwaelezee mbona niliamua nikapiga kura ya yes katika ile finance bill ambayo inakuja. Na watu wame waste time hapo wanapiga kelele na hii finance bill, tayari mimi nimejipanga. Iko bill nyingine inakuja ambayo inakuja. Hiyo bill inaitwa appropriation bill. Bill ambayo inasema pesa ile ambayo serikali itakusanya kwa finance itatumika kwa njia gani. Saa zile wajumbe wengine wanapiga kelele huko Kalasinga Kabuchai anapiga kelele, mimi kwa ile appropriation bill tayari nimejipanga. Na tukurudi bungeni, tunaenda tena kupiga kura ya kila kipengele ambayo katika ile finance bill. Na mimi nawaomba vile nimewaambia, mnaona pia nikienda niangushe ama nipitishe maendeleo ipotee? Nipitishe. Wana wakusema nione kwa mkono, wakusema nipitishe. Bas. Mimi nitapitisha hiyo, na kama kuna vipengele kidogo kidogo ambayo inafinya mwananchi wa kawaida, hizo vipengele zote tunaondoa hapo. Siko na maana hiyo?